Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo naenda kuwaletea video ya jinsi ya kutumia washing machine ama mashine ya kufulia. Makinika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Na hii ndio mashine yetu, kama unavyoiona ni kampuni ya Hisense. Ni automatic, inafua nguo kilo 12 na kilo 12 kushuka chini, sio kuendelea. Na kama hapo unaona hiki ni kidude cha kuwekea sabuni. Kwa hiyo hapa nikifungua, hii ni kidude cha kuwekea sabuni. Kwa hiyo hapa tunaweka, hii hapo ni detergent. Hapa unaweka sabuni ya maji. Hapa softener, unaweka softener, sijajua softener kwa Kiswahili inaitwaje. Na hapa unaweza ukaweka sabuni yoyote, yaani sabuni ya unga au ya maji. Hapa ni manyo, kama unavyoona hapo, manyo detergent. Kwa hiyo ukitaka, usipotaka kutumia automatic, unaweka hapo. Na hapo unavyofungua, hiyo ndio sabuni ya maji kama unavyoiona inavyokaa hapo. Kwa hiyo ukitaka automatic ya maji inakuja hapo moja kwa moja. Kwa hiyo ukishaweka sabuni unakifunga vizuri kwenye sehemu yake kama hapo unavyoiona. Hicho kidole cha pili ni kwa ajili ya kuselect ni aina gani ya nguo ukitaka kufua. Kwa hiyo lazima uselect hapo. Kwa hiyo hapa kama unavyoona nimewasha ili niweze kuelekeza vizuri. Hapo kuna hiyo cha kwanza eco, kuna hii ya cotton, kuna hii ya synthetics, kuna hii ya samani kama nimespell vibaya, wool, kuna hii ya anyways, soma vizuri. Lakini hicho ni cha kujua unataka kuweka nguo gani. Nitaelezea moja moja kwa ambazo nazo kuzijua. Nitaelezea moja moja. Hapo kwenye cotton utaweka nguo za cotton. Hapo ya pili synthetics utaweka nguo za kama nylon fulani hivi. Sijajua sitaelezaje. Hapo kwenye Perfect nayo unaweka nguo ambazo zina uchafu mwingi lakini ni chache. Hapo kwenye quick unaweka nguo ambazo hazina uchafu mwingi, unahitaji kufua haraka. Additional cycle tunaweka nguo kama mashuka na duvet. Iko kidude kingine unaweza connect simu yako kwa wifi na mashine. Iwapo mashine imeweza kufua inakupa notification. Kwenye kusteam ni kama una pre-wash nguo, yani kama unaziloweka kabla ya kuziosha. Temperature ni kama nyuzi joto. Kwa hiyo inategemea wewe nguo zako unataka kufulia nyuzi joto ngapi samani. Kwenye au tunaingia kwenye program nyingine kwa sababu nilikwambia hii mashine ni ya automatic. Kwa hiyo hapo kwenye softener na detergent kama nilivyokuonyesha ni inatumia automatic moja kwa moja. Kwa hiyo kama unataka utumie automatic kwenye upande wa sabuni ndio utatumia hapo. Kwenye detergent hakikisha mistari mitatu iwe on, ionyeshe auto afu mistari mitatu. Na softener inapaswa iwe hivyo hivyo. Hapa softener haionekani kwa sababu softener hatujaweka chochote, ndio maana mistari haijawaka. Lakini ingekuwa imewekwa na yenyewe ingewaka. Kwa hiyo hakikisha mistari mitatu imetokea kama unataka kufua kutumia automatic. Na hichi kitufe ni kwa ajili ya kuzima na kuwasha. Na hichi kitufe ni kwa ajili ya kuanza sasa. Yaani kwa mfano umesha set kila kitu kwa ajili ya kuanza. Yaani ukitaka kuanza ndio unabonyeza hapo, ukitaka kustop una stop hapo. Na tunaingia kwenye upande mwingine. Hii ndio mashine yenyewe sasa. Huu ni mlango ambao utaweka nguo zako kama unahitaji kufua, utaweka nguo zako na kama unavyoona utaweka nguo zako. Mashine yetu ina uwezo wa kubeba nguo kilo 12 tu. Sipasi kuzidisha. Kwa hiyo ni kilo 12 unaweza kukadiria, lakini usiweke nguo nyingi, yaani haipaswi kuweka nguo nyingi. Kama hapo unavyoifunga, alafu tukienda kwa chini kuna hichi kidude kingine cha chini hiki. Hiki ni kwa ajili ya uchafu. Yaani kama nguo imepatikana kuna uchafu wowote kwenye nguo yako,
basi utakuja hapa. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo inakusanya uchafu wowote ambao uliopatikana kwenye nguo kama ulisahau uchafu bahati mbaya. Kwa hiyo hiki kidude ni kwa ajili hiyo. Na kitu kingine ni switch. Hii switch ni kwa ajili ya kuwasha na kuzima, yani lazima ichomekwe kwenye umeme. Na kitu kingine lazima iwe kwenye ubao. Unaona ubao chini nilokuonyesha, lazima iwepo juu ya kitu, yani hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ndo mashine yetu. Na kitu kingine ni hichi kitabu. Hichi kitabu ni manual guide. Hichi ni kwa ajili ya kuonyesha maelezo yote. Yaani maelezo yote niliyoelezea hapa na zaidi yapo huko. Kwa hiyo hakikisha ukinunua mashine yako uwe usome hichi kitabu. Na kama lugha ni changamoto, maana inatumika lugha ya Kiingereza, basi unaweza kutafuta mtu ambaye anajua lugha ya Kiingereza vizuri akakuelekeza. Kwa hiyo hiki kitabu ni muhimu sana sana sana. Yaani lazima ukinunua mashine mpya lazima ukipate. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kukitumia. Kina maelezo yote ya mashine, kila kitu kipo huko kwenye kitabu. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa video hii, na natumaini utakuwa umejifunza mambo mengi. Kama una maswali yote unaweza kuniuliza, na usahau ku like, comment na kusubscribe. Naleta video nyingine jinsi ya kufua nguo kwenye washing machine.